Kwa jina naitwa Ange Nyalusi Smith, naishi Copenhagen, Denmark. Kwa niaba ya Turn African TV, tunapenda kuchukua fursa hii kumpongeza Rais mteule wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kushinda kwa kishindo kikubwa. Bila kumsahau bingwa mpambanaji wa kina mama, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Hali kadhalika ni ndugu Hussein Ali Mwinyi kwa kuchaguliwa na Wazanzibari wote. Kwa majina naitwa Mama Jason, naongea kutoka Stockholm, Sweden. Kwa niaba Turn Africa TV, naomba kuchukua nafasi hii kumpongeza John Pombe Magufuli na ndugu Dr. Hussein Mwinyi kwa ushindi mkubwa walioupata. Turn Africa TV, mimi ni Kaguta Sangu Maulid, naongea kutoka Italy. Napenda kuungana na wenzangu wote waliotangulia kutumia nafasi hii adhimu kumpongeza rais wetu mteule Dr. John Pombe Magufuli pamoja na mgombea mwenza ambaye ni makamu wa rais Mama Samia Suluhu kwa kuchaguliwa tena kwa kishindo kuongoza nchi yetu katika miaka mitano ijayo, mitano tena. Vile vile napenda kumpongeza Dr. Hussein Mwinyi ambaye amechaguliwa kuwa rais wa nane wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Pongezi nyingi kwa wabunge, wawakilishi na madiwani wote waliochaguliwa, na pongezi nyingi vile vile kwa wagombea wote ambao walishiriki mchakato mzima wa uchaguzi mkuu. Kwa kweli ushindi huu wa Dr. Magufuli na Dr. Mwinyi ni ushindi wa Watanzania wote. Kwa hiyo tunaungana na Watanzania wenzetu wote kufurahia ushindi huu na kushukuru kwamba uchaguzi na mchakato mzima umekwenda kwa hali ya usalama na amani katika nchi yetu. Kwa hiyo tunatoa pongezi nyingi sana kwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli na timu nzima ya uongozi. Ikumbukwe, amani ni tunu inayotakiwa kulindwa na Watanzania wote, na tumeilinda kwa vitendo. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana. Niseme kabisa kutoka moyoni, nimefuatilia uchaguzi, nimekuwa huru na haki, na safari hii kwa mara nyingine tena baada ya lile janga la corona, Tanzania imezidi kushangaza dunia kwa maamuzi waliofanya Watanzania. Kwani wamefanya maamuzi sahihi. Mungu awabariki viongozi wetu, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Asanteni. Mwisho kabla ya mwisho, ni wapongeze viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi, katibu wetu mkuu, makamu wa katibu mkuu bara na visiwani, kwa kazi kubwa ambao wameifanya. Manake wao ndio walikuwa maskari frontline ambao wamehakikisha Chama cha Mapinduzi kinashinda kwa kishindo kikubwa. Pongezi nyingi sana Watanzania.